9, 9. Aló. How are you, Mr. OCPD? No, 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 no. Leave that around, man. Hakuna mwiza mengine area yetu. I was just calling to ask mimi ni ule kijana nilikupea, nilirushia vijana wako juzi 200 kwa barabara. 200, and every day you know they collect 50 bob to everybody. Wananapita na gari. Yeah. No, I was just asking kama naweza pata chenji yangu, cause wako na chenji yangu ya 150. No, I just gave him that. Unajua? Oh, shida gari yangu ilikuwa na. Oh, nini windscreen yake ilikuwa imeanguka chini. So gari ilikuwa inaenda bila windscreen. No, sa unajua shida yangu ilikuwa kidogo sana sa. Oh, nafikiria kuna ule mwana gari yake inanga license, mnamkatanga, mnamkudanga kwa 500. No, 50 bob. Mimi nauliza tu hiyo 150 baba. Mm. Oh, sa amuna hiyo siwezi itisha hiyo pesa. But tunawezaje saidiana? Mimi naona vile tutasaidiana sasa, ni mwanze kutujengea anga receipt. Unajua wakati tunawarushia 50 bob, mnatupea receipt. Mm. Mm. Okay. Asante sana 999. Unajua 999 mnatusaidianga sana. Sasa najua mtanitumia. Nikipita hapo nitaitisha chenji yangu. Oh, ama nifanye makosa mengine. Nivunje side mirror. Ikave 50 bob ya kesho. Alafu 50 bob hiyo siku nyingine nivunje nini? Nifanye nini nyingine? Oh, nitembee na tairi mzee. So, I did for that is a fair game. Unajua sasa already mmesha kula pesa siwezi pata. Lakini chungeni, kuna wale wanapeanga mpaka pesa ya fake. Najua ndugu yangu fulani amepeana hapo 20,000. Jana alinipigia simu. Pesa fake. Ah, mpaka mnijenge kitu. Anijengeni kitu kwanza. Mimi tumeshinda, tunajua si wananchi tumeshinda tukuwajenga sana. Hata mvua inawapiga, mnavumilia tu kwa mvua, hata mjengwe kitu. Hata kwa jam, mnavumilia. Oh, sawa. Sawa, asante sana lakini, najua utanitumia. Niko na imani. Wewe ndio utakuwa skero wa kwanza kunitumia pesa. Asante. Asante. Yeah! Hehehe! Pesa nimepata!